Habari ndugu yangu bwana Cosmo. Cosmo Choy, Cosmo baby. Niko mzima kabisa Zeph jebukoni rafiki yangu. Siku mingi sana habari alisona huko. Temperature iko aje huko? No. Ah, choto hapa ni nyingi kweli kweli. Tunaungua kweli kweli. Habari ya North Carolina? Oh, North Carolina kukokozima kuzuri kabisa. Choto ndio hiyo. Na tunasema hapa vizuri kabisa. Asante kabisa, wewe ni mwanasiasa zuku. Ninajua kwamba nitakuuliza maswali, wewe una majibu kweli kweli. Sasa niulize leo nataka. Wewe ni Simba. Simba kwa Kitoya ni kwa Kikale njini. Wacharuo wanasema sibuori. Ndio hiyo sasa. Ndio nasema Cosmo Choy Simba. Simba sema mwanaume. Sasa wewe unaonaje hizi hasa ya Kenya? Ninaona wale wanafanya nini ya polls atichuzi wanatudanganya kwamba ati Raila ametangulia sasa Ruto. Hiyo ni ukweli? Ah, Zeph, wewe unajua nani mwenye hiyo? Yes. Info track mwenyewe ni nani? Unaona, ukiona machina yenyewe unaweza sema hii ni uporocho. Wacha ni uporocho, wacha nikuambie ukweli. Nimekaa kwa hii siasa sana. Siku mingi unajua nilikuwa kwa mtu wa Raila nikatoroka huko. Wacha nikuambie ukweli mwanaume. Tusitanganyana hapa. Numbers iko, najua tunaenda na numbers. Ukiangalia vizuri numbers. Ukiangalia vizuri wacha nikuambie ukweli. Yeah. Waje niseme record vizuri. Numbers inaonekana Ruto atashinda by far 70 plus. Na ni kweli, waje nikuambie. Ma counties 70 plus, waje nikuambie. Waje nikuhesabie. Mimi najua nchi yetu vizuri na najua ma counties yote kwa kichwa, yote kila sababu ni mimi najua siasa sana. Nikikwambia nikikuhesabia ile counties Raila anaweza shinda. Na Ruto atapata kura mingi. Na saa hii kwa upande ya wacharuo, ucharuo Nyanza, Ruo Nyanza. Watu wako na asira sana Raila anaimbozi leaders kwao. This time watu wanasema kwa ground yanasema Ruto atapigiwa kura sana. Upande ya Homa Bay wanasema Raila ameimbozi. Huyo mama anaitwa Gladys Wanga. Oil change. Anasema ni oil change yake. Wanasema yeye ni service woman yake alipewa direct ticket watu wa wataki. Hiyo kitu wanataka iende kwa pande ile nyingine ya wasupa. Watu wameraramika na kwa ground wacharuo wanasema watapiga. Listen, waje nikumalie. Okay. Waje nikumalizie story sasa. Watapigia Ruto ndani upande wa Migori. Na gavana huko atachaguliwa anaitwa Choni Pesa. Wale wasia ya kwenye Raila ameleta ameimbozi ndugu yake 82 years Oburu na rafiki yake Orengo. Watu watapigia Ruto kudiscipline Raila ni kama vile kwa Kikuyu. Ni kama vile kwa Kikuyu wanapigia Ruto kwa kudiscipline wa kudiscipline yeye. Uru, hebu nikuulize swali moja. Si unakumbuka wakati Raila alikuwa kule Homa Bay ati anaambia watu wa Homa Bay kwamba wale wanakataa Gladys Wanga ni wachinga ati kama mama yao. Alisema vibaya. Na imagine. Sasa saa hii ndio hiyo wacharuo sio wachinga. They are smart. Saa hii wameumia sana. Raila ameua watu akitafuta hii kiti. Ameua watu wengi. Saa hii wamesema enough is enough. Ile iko saa hii wanataka kumuonyesha kuwa wako na akili. Ile kitu hiko nataka nikuambie Zeph ukweli kabisa. Wacha nikuhesabie. Ile counties nilikuwa nasema. Ile county Raila atashinda Nyamira. Nyamira. Kisi county atashinda. Ruto atapata kura lakini atashinda Nyamira. Atashinda Migori. Na Ruto atapata kura mingi. Atashinda Homa Bay. Kisumu. Siaya. Pusia. Mombasa. Hivo tu. Hii ingine ni hiyo ndio mimi nakwambia ile iko kwa mikono saa hii. Waje nikuhesabie vile Raila atapoteza. Waje nikwambie ndio na wewe uongee nikupee nafasi yako uongee. Nikuelezee vizuri. Tukiingia kwa Mount Kenya. Sana Central. Kirinyaga. Murang'a, Nyeri, Kiambu. Umesikia hiyo?
Kiambu, Tarakaniti, yeah. Embu, Meru, Isioro, yes. Masabit, Wachio, Mandera, Garissa, Ramu, Ramu, Kwale, Kirifi, Tana River, nimesema hiyo. Aravu, yes. Aravu ukuche, ukuche, ukuche Western. Western yes. Bungoma, Transoia, Kakamega Viga. Hiyo ni Ruto yote mimi nakuhesabia hiyo yote. Aravu, wow. Aravu uende Kericho. Pomet. Pomet. Uasin Gishu, Nandi, Elgeyo Marakwet. Baringo. Aravu uende Samburu. Turukana, yes. West Pokot. Aravu. Hiyo ni kura my friend. Si ndio mimi nakwambia. Naroko. Naroko hata hata yes. Tanu nani? Orekina atashinda seneta Tanuya atashinda Orekina mapema kwa seneta. Aende aende nimemwambia ni kama hataki kusikia. Aende Kachiato. Unaona hiyo? Hiyo tukafagia yes. Nairobi for the first time. Ruto atasweep Nairobi. Atasweep Nairobi. Sakati atachukua. Mama miradi atachukua. Ile sijui vizuri na sitaki kusema ni ile ingine lakini vile inaonekana tutashinda hivyo. Sasa hii ukambani makweni sijui vizuri sababu ya kifuta kibwana na Mutula Kilonzo Junior lakini hii ingine ya Machakos na Kitui iko more UDA kuliko anywhere else. Kalonzo factor haina kitu sababu Kalonzo atafuti kiti. Karonzo hako na kura yake yeah. Moja na ya bibi yake na watoto ya atafuti kiti. Awezi enda ukambani kuambia watu wapige kura. Anyway, tumalizia hapo naona sasa imeenda. Lakini tutakuja. Nataka niwaambie wasikilizaji wetu. Tuko hapa na Cosmo Joe. Na tutaendelea kuchambua siasa. Cosmo Joy. Kipchumba mwenyewe. Niseme kabisa Cosmo Kipchumba mwenyewe. Esimba. Esimba. Nani atakuwa rais wetu? Nani atakuwa rais wetu? Bill Samuel Ruto. Asubuhi na mapema. Before tuende. Asubuhi na mapema baby. Before tuende Zeph, wacha niseme hiyo. Yeah. Ile maneno ya wanawake leo. Ile mkutano ya wanawake leo imefanyika ilikuwa nzuri zaidi. Na mimi natoa pongezi kwa Pipi, yes. Bishop Dorcas, Pipi Yakashagwa, a prayerful woman. Yes. Na Rachel, yes. Prayerful woman. Ni kama bibi yangu. Yes. Ferishina, yes. Wamboi wa wangu wa Cosmo Choy, mimi mwenyewe. Prayerful woman ni wanawake ambao wanaomba wanapiga magoti chini. Hii kitu asubuhi na mapema, wanaabudu Mungu, sio shetani. Hii kitu asubuhi na mapema. Yes. Wanaume wagwili. Nimeona leo kwa mefaa shuti yamefanana na tai vizuri. Likati ya Gachagua na Bili Samoi Ruto. Wataingia ndani State House ya asubuhi na mapema. Hakuna tutasweep. Tutasweep yote. Around 40 counties, 45, 43 counties yote Ruto atasweep. Hakuna nani kweli? Hakuna kitu itastop Ruto. Ndio hiyo nataka kwa blue message. Yes. Aye Cosmo. Asante. Keep Chumba Joy. Thank you so much. Aye, approve this message. Thank you so much. Thank you asante sana Sepp.